Anza kwanza juu ya Josh Onyango, ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatajwa kwamba kuandika barua ya kutaka kungatuka ndani ya viunga vya Wekundu wa Msimbazi. Na hili lilianza mapema kweli, mwenyewe aliandika jambo kupitia Instagram. Hata yake. Kipindi cha kocha pia Zoran Maki. Kweli alibainisha hivyo Josh Onyango. Lakini akasalia. Lakini akasalia baada ya mambo kufika mpaka TFF kule. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuandika andika. Kuomba kuondoka. Sasa yawezekana kwa mara nyingine tena ameomba kuondoka. Ahmed Ali analijibu hili. Labda kama watu wanafananisha na scenario ya msimu huu ambao wakati unaanza, ndiko ambako Josh Onyango aliandika barua ya kutaka kuondoka Simba Sports Club. Lakini kwa hivi sasa hatujapokea barua ya Josh Onyango ya kutaka kuondoka ndani ya Simba, na anaifanya kazi yake kwa ufanisi na amesalia na mkataba wa mwaka mmoja. Kwa Josh Onyango bado tuko naye Simba Sports. Na vipi maandalizi ya Super Cup? Manake mashindano makubwa haya, na Simba mmo humo, na pesa bila shaka zinatajwa karibu bilioni 5 hivi na ushee kwa ajili ya maandalizi. Wana Simba naona wanasema inabidi kushusha vifaa kweli kweli, na pesa hizo zitumike katika matumizi sahihi. Yaani pesa ambayo tunaipata kwenye Super Cup kwa ajili ya maandalizi naweza kununua vilabu 15 vya Tanzania. We kweli? Ni pesa. Ni mzigo mkubwa sana. Unanunua vilabu 15 vya Tanzania isipokuwa Simba Sports Club. Ni mzigo mkubwa ambao sisi kama Simba tunaamini utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye kuboresha timu yetu. Na ndio maana tuna confidence ya hali ya juu kusema ya kwamba tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote ambaye tunamhitaji, kwa sababu tuna mzigo wa Super League. Na wanasimba wakae kwa kufuria, wakae kwa kufurahi, mambo mazuri yanakuja. Kwanza tuna mzigo wa mwekezaji Mohamed Dewji kwenye usajili, tuna mzigo wa Simba Sports Club wenyewe kutoka kwenye vyanzo vyetu mbalimbali vya fedha, alafu tuna mzigo kutoka Super League. Tutamsajili kila mtu mwaka huu wenye ubora wa kuitumikia Simba Sports. Kwa mujibu wa Ahmed, kila mtu ambaye ana ubora wa kuichezea Simba watamsajili, na mzigo uko wa kutosha. Swali langu sana linajia kwa mwalimu Joja Mbangile. Maitazama Simba ambaye imejitahidi kweli kweli angalau kupata hata japo taji moja, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Na ni Simba ambaye pia katika misimu miwili nyuma mitatu tulikuwa tunazungumzia Simba ambayo ina kikosi kipana. Maboresho mbali na eneo la kiungo, wapi zaidi paongezwe, Joja Mbangile? Mzigo upo, kwa hiyo usijali, wewe ongea tu, toa mzigo wako, toa madini yako kama mwalimu. Bilioni 5.8. Mzigo upo. Wakati mnasema maboresho, nyinyi mnaamini kuna sehemu kwa pana mapungufu. Sasa mwalimu George Mbangile, umekosa vikombe vyote, matarajio yako yote hujayafikia, sasa inabidi ufanye maboresho. Au unataka kuniambia kwamba unatakiwa usalie na kikosi kilichopo? Tunaenda taratibu. Ukikosa makombe matokeo, maana yake una mapungufu. Of course, lazima kuna kitu hakiko sawa mahali. Unajua kwamba bingwa ni mmoja tu. Exactly, nakubaliana na wewe. Lakini kuna mahali utakuwa umezidiwa, ndio maana ubora wako umeshindwa kuonekana kama ambavyo wenzako wamekuwa kikifanya. Kuzidiwa sio mapungufu ya wachezaji. Kuzidiwa inawezekana kimbinu, kiufundi. Inawezekana sio issue ya wachezaji. Ndio maana ukazidiwa. Si ndio? Kuna wachezaji wengi sana wazo. Sasa hivi fanya wale wachezaji wa Simba na waweka sokoni. Afuniambie kama kuna kikosi cha Azam au Yanga atasema tuhitaji hata mchezaji wenu mmoja. Lazima watashambuliwa, watanunuliwa. Lakini sasa Mbangile, ukiwa unahitaji kufikia mbali katika ndoto zako, lese kufika huko katika ligi ya mabingwa, kuwa mshindani hata kufika finali, lazima uwe na nondo ambazo unaamini zitakusaidia kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ndio sasa tunataka tuweke ukweli hapa bayana, kwa sababu mzigo upo. Tuwashauri Simba kile ambacho wanatakiwa kukifanya ili wafike katika nchi ya ahadi. Mimi nafikiri, na hii sio mara ya kwanza nasema, watu wanaweza kama vile wanaitafsiri Simba ni msimu ilikuwa dofu duniani. Hapana, hiyo pia tutakuwa tunakosea tukisema ilikuwa dofu, yani, lali that much. Ni kama vile wanahitaji wachezaji 10, 8, 7. Simba wanahitaji wachezaji wengi sana. Yaani wanahitaji wachezaji kama kwe, unajua muda mwingine tusifanye tu uchambuzi ule wa juu juu tu. Yaani kama mtu unaona
ah, kwa sababu wamekosa wana kombi hata moja. Unajua kila mtu anakuwa anabonyeza kitufe cha kupanic. Mm-hmm. Kwamba twende tuongeze ufalme. Hatakiwi kupanic. Kwanza analyze ile timu yenyewe kwenye msimu mzima. Simba amefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Simba ni kati ya timu zile mbili za juu ambazo zimeruhusu magoli machache, si ndio? Mm-hmm. Simba amefika robo finali ya Champions League. Ametolewa na mwana finali Wydad Casablanca. Yeah. Simba amepoteza ubingwa, sio amepoteza kwa sababu hakuwa nao. Ameokosa ubingwa wa ligi mbele ya bingwa mtetezi. Simba amefungwa kwenye nusu finali na mwana finali wa Azam Sports Federation, timu ambayo msimu huu ameshindwa kumfunga hata mara moja. Amefunga magoli mawili tu dhidi ya Azam na katika hayo mawili moja la kujifunga. Kwa ametolewa na the very best. Kwa ni lazima kwa yeye kwa ukubwa wake, kwa size ya Simba, manake ni lazima react. Ni lazima atake kufanya vizuri zaidi tofauti na msimu huu. Kufanya vizuri zaidi ya msimu huu manake ni kuvuna alama nyingi zaidi alizozivuna msimu huu kwenye ligi. Pengine kupigia hatua moja zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sure. Kupigia hatua moja zaidi kwenye Azam Sports Federation. Pengine anini watafanya katika mashindano mengine kama mliowataja ya mapinduzi. Ila mimi siamini binafsi. Kila mtu ana mtazamo tofauti. Siamini kama Simba wanahitaji wachezaji wengi hivyo kama watu pengine tafsiri za hawataji idadi, lakini tu ukisikiliza mazungumzo yao as if Simba wanahitaji wachezaji 7, 8, 9, 10. Moja ni secure mikataba ya wachezaji wako bora uliokuwa nao. Moja ya usajili mzuri ni kubakiza wachezaji wako bora uliokuwa nao. Wapo ambao wanatajwa ataondoka, atabaki, ataondoka, atabaki. Yeah, yeah. Na mara nyingi watu wampigia Ahmed Ali hapa kuhusu labda Jean Baleke. Inakuwaje? Kuna kipindi hapa uliulizwa, ah, Moses msimu kama vile baadaye la kundi ya pili akawepo. Ni kusecure mikataba yao wachezaji kwa sababu ni magoal scorer. Mara mwisho hapa tuulizane wote kumuona Moses anacheza katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania bara ni lini? Moses Pili ilikuwa mechi na Mtibwa Sugar. Mwana tumeitafuta kwa likweli. Lakini huyo ni second top scorer. Uwangu? Ya. Mabao 10. Kazidiwa magoli mangapi? 6. Mrudisho huyo uwanjani. Magoli 6 kwa Moses ni mengi. Ama chache. Kwa hiyo secure kwanza mikataba ya hao wachezaji. Na sio hapo tu. Kuna magoli mengine. Hapa tukawa tunaongelea. Ah, Saido amechangia magoli mangapi? A lot of goals. Of course. Shila mbili jumla. Kuna magoli yametokea. Changia na Geita. Sako ana msimu mbaya. Kafunga magoli mangapi kwenye ligi? Ya, karibu mabao 8 sasa. 8 au 9. Kuna wengine wanaambiwa na misimu mizuri wana magoli 3 kwenye ligi. Huyo ana msimu mbaya. 9 goals. Kwa hiyo ya kwanza ni kuimprove wale waliokuwa nao na kusecure mikataba yao, and then tunaenda kuangalia wapi tunaenda kuongeza ushindani. Na hii nilisema tangu yuko za Maki. Simba wanahitaji a natural defensive midfielder. Mzamiru pamoja na Kanute wamefanya kazi kubwa sana msimu. Kubwa mno. Lakini nafikiri ni aina wachezaji ambao sio wa kumpigia msumari sehemu moja, kwamba wewe kazi yako ni kukaa mbele ya hawa center back wawili. Don't move. Hapo hapo eneo lako una protect hiyo back 2 ama back 4. Mzamiru na Kanute ni aina wachezaji ambao go nenda rudi, na ndo maana Kanute ukimpa uhuru wa kusema nenda na kurudi nenda, kuna magoli miguuni mwake. Kanute magoli yapo kwenye miguu yake na kwenye kichwa chake, na ndo maana akisogea mbele mara mbili mara tatu mara nyingi utakuta on target kipa ka save ama amefunga. Lakini ukimweka tu sehemu moja kwa mbaya baki pale, ni kama vile unapunguza ile sifa zake zingine. Na ndio maana Simba waliingia sokoni kumnunua Sawadogo kwa sababu walihitaji huyo kiungo mzuiaji. Kwa nafikiri ni eneo ambalo ukiacha maeneo mengine yote ambayo tutaanza kudiscuss, labda winga, labda sijui ongeza mshambuliaji, labda sijui ongeza nini. Nafikiri kwanza sehemu ambayo Simba ambayo haina discussion, haina debate, a natural defensive midfielder. Wanahitaji yule expert wa kucheza pale. Wanahitaji a James Kotei, wanahitaji a Fraga, a type midfielder namna ile ambaye atakamba mbele ya back four na kuwaruhusu wengine waende. Baada hapo tuongelea bwana Beno anaondoka na baki, labda tuongeze goal.